Mwenyezi Mungu jeri kaza kabuliza watu talea. Ukayabesete na shi jodu gaba nusha jeri fete. Isha Allah. Eti na shi jodu gaba nu Mwenyezi Mungu jeri asha jeba nuri fete. Ukaya mze gozibi nekipu ya hahe. Waroha harumema ze mamlaka za hee daula ya Komoro. Ilinu ndazibachi. Ukaya izona kwanza mbenu watukufu wa Komoro. Nilimbelewa na nimbe udane majabu majibu andu wangu ukaranuko cha shambulo Komoro kusubute hambi wakaya vile mana manifu kamchupu ya kaze mengo bani mze gozibi wa iha propozazi ji mze gozibi wa iha biwazi ji harenge mikataba minji yeyo ya wasilishandai kajasulisha tamzima kajastehu hata kalima zimalaha kajastehu hata angajima ya hile nga yena mananya toka yonzi wakontweri hawakausia hawarende mawataji hawata prizo shazo na mzoni wabi ya wanduanu ukayasi diaspora ya proposiso ya hatu nebana wali mechoroha wangu wajemru ajiri jarikentiri hadisi sina he rendesa ye Komoro hana mneka wawa kwa moringo jojibiwa wa enshino shaka rina paro propose ndogoyo wazima nebana woi hai wajubanu harumeda ula ya Komoro reili mabalu kumana harumeda ula ya Komoro ya diaspora ya Komoro kena propose ndogoyo ekati nukaya rohe ekakaza roha eni joja ya mwurjo propose ndogoyo kaya wangarijomdu wa nyumeni rijere nsima hadisi ya nyumeni Shambu la sari mjozo tobiye za Mezembe haza Wezi mdujoja rambega ritabisha wezi cha za hatu Meze akli za hatu Meze nafasi za hatu Bijaribu hakanti mahadisi ni sinaye Mahadisi ya hatu naye na rohe Nikaha roha Garjola mdujomu hansi ya Wakawe sayo daula ya Komoro Na wa Komoro Na diaspora ya Komoro Doa jotungua imanadamu joja yabo Imanada mkawa wonga mjojo harikansiri hadisi. Manada mkawa wonga ujelewa ze taburi zonao. Ujelewa kama unu. Eje hafa ya jawaba lukumani. Habosi harirejesa republik. Harirejesa plus dex. Harirejesa la renyo harumaze plus zaiho pia. Plus maison blanche. Habome haleho pia. Garjordi rejei. Kama manada muhaja kwa jwake jawaba lukumani. Ngewa na nyasi. Wabingo towa na zibi. Wahambe diaspora kwa chupropose, badiri propose zinji. Si repropose pare, repropose lekoli, repropose misuri, repropose faye, repropose nyumba, za ulala. Inga manjori propose, dogo hindini. Ranzia yohazi ya daula. Ramwenje yohazi ya daula. Kabosu mbujo kujo nabiyo kaya diaspora ya Komoro kwa chupropose. Kwa propozeo, ze manyanga zituloho ze maliza hatu. Zinzenga zituloho ze maliza hatu. Zelopita linga zituloho ze maliza hatu. Minu. Gari msume sayo ni ze maliza hatu. Hena mfumbili, majilisi, izo malizi joyo. Hena mfumbili, journe kulturel, maalizi joyo. Hena mfumo titola, maalizi joyo. Yega manjori propose hindi Siri propose fikira Niri propose mali Avori shini meba lukumani hule Mgo huo Hoshi narikensi sina he Nikaha roha ranzi Kasina mbaji huo huo hujuu Lebori joko haba garikoncho sina he Shari mhukumu Wanom konsili joko kansi sina he Rimhukumu Rimnejese Iho yohante kina ya salami Na sambi Na saloha Na wanduwa nungayavo na ibibana Uzaranjori mwane seche na ukaya Arivala uranzi wajula kwa sahibu Wende mana rilovan Mana rilovan uleo Garjoka mbeba lukman Ngene rev Ika uke naparo realizeha Uka valangu fikuru kako mori Ila iha na yokiri monarshi, ila kejaparo kiri. Kejaparo kaya, kenaparo huja.
Game and a half. Nadonda Halutuf, surtout Noi El Fatou. El Fatou Nadonda Halutuf, Bagamulavio. Roham Gurahunuana Damurilio. Badikara Sil Kaburini, Shara Livaju, Emanao Kajaruman Zio, Ujehe Yahum and Jehal Wayrum. Izoka Makino Malukman, Ekango Pangoka El Fatou. Mujokarume komon. Avonga wana tabiri ka oke na paro realize. Ize tabiri izo. Tabiri ba mimu hadazi. Nanda vwa kango fikirizu. Neke nabu wambia bahati. Mkomori ya renga ila yoka mduka remahararu. Waka ya remahararu avenze. Wajawambi lowe ni hakado hili. Shaho kango no kadararu hawe manende. Nizondabu. Yama letini mbe ya haletu alise mwana. Yavunga rijoka El Fatou wanza lidwe. Yama watu mbiraje paromni kadamana hauri mkubalie ya ritende harumeda ulai. Baadi kenzi tozo hatu zilala. Ngasi uzimu. Shara hili ngasi wajuvan. Ngavohu nushambawa diaspora. Mbume balu kumaningo jihadayo. Ngo jihadayo uruduha do wana. Jamuko ujita mashakani, uruduto wana mashakani. Waka kozi johebo wana hao, kozi johebe mdrumshe. Eza huda sambile o, shaye mdrumshe no wana ngo ugonzi. Ziwebe. Shame balu kumani. Wewe rawane mbrumshe rowana, kama si zijombo ebani. Yabati bahi, wanunga wana wasaya, wanurudu urengenwana na washe. Huwatia, ngarujoka ya urengenema kuze. Haba hawarende hando. Warende hando ndo. Ndo. Warende hando mahumba njizi. Sinikwale le kalima. Warende hando mahumba njizi. Jezo na zonu wambie, yawala makuza tena. Warindi warindi hando shiba shaka yo wakomori. Ika wava hawa ndiso konye wando hula duwani. Eza hawa maudu. Maudu mbrata nzega ata mbrata mengu nungo japa waba. Mtisho wale wadunge majapa wale oo. Mbalu kumaani daone makuze no wana na washi. No wana. Maudu. Ihali maka udoa fanya inori warumaze diskurzo hanyo. Mambaka wandu waduga majapa wa watawa. Maudu mbabalu kumani. Ambiyo wana haa. Nemgumishe. Nuwana nawashe. Nemakuza. Wasidunge majapa wa. Wasidunge majapa wa. Baminga mjokaya. Kwa nuhunda rahanu waviro. Kazi ntanata zae komori. Wakomoriwa wando wajo wazi ya wajo renge bahari. Wazizingare, wazingare mabana wao, batika mrujota wao. Ama nzoni mabe nuka ya arimbrenge nsimo, gamdigo hamo kata wa wongo wajawo. Karijarudi. Ama mprofite vanu nambio wa nama walova anuka ya. Rave jaroha vanu narilekeze komiso ya majilisi ya Marseille. Narilekeze komiso. Meni choka namba hindu yavo. Ya pezi ya donjilia. Ringare majilisi ya Marseille 3. Beya Marseille 3 ya viraga jokaze ya Paris. Rikaze ya Lyon. Rikaze ya Nice. Tukari vanuwa ona tisimu wanuwa mata uwa jao. Izo tindabo. Gari jao. Na mwaka hareja iho dola loma la honima wangu. Beyo ekaru hambo kagari jao karna hamba wasukuri jao. Ruhambe mala huwadu wala la hata hushanji mala huwata habura duhambi. Yama haka ritu hambe dati rijao. Eza wonga rijao. E diaspora wa sawa watia kama mbonzi. Walekeze makoshi. Wajao weba lukumani. Ngabajoko fanyi haa. Arindu shambao conference de Bayeur. Ikawo yandisi wazi hazi nisi.
Chaviri chaki komori shika vite kaji jakana wan. Gambisha ukayange joko fanyi hatar. Shabala babamu kumani. Utsifikiri bala bwa juharu male tangala shiraki. Ratsu juha. Dala. Valari le mewa. Valari kausne wa msuiba. Wa shiraki. Nemsi inu. Na bwa kawondo wari kubali wara kaye wari kwe place inu rejare baba ni enu sifu. Shaye Bayer, e conference de Bayer yo mabali kumani. Gamula vio. Uhamgu noho wanadamu. Zanazi rengezi ketarek. Ukawa sukuri ekari vimi. Uharume boulevard. Yashanzelize ni hivori ho. Bayo harume conference de Bayer. Garjoha sulizibani. Uyeji waka garjipanga wana mneka ho. Garjoha sili. Uharume ziungo. Havana hambiyo jipange. Udota. Ekanga wana jile kontro bal. Bayo kango jahunuta jile kontro mbe. Avona mjipangendo na mekipu kamili na wajipange baye hali juzi juzi tuhambi wakaya mungroba hati kwa huja wakati shiraki ya kama ya hafa sisi la kostehensi inu wako mripia usoisha mdo hataka rizuzumbua hataka batimbe amba huja. Bahijo kwa ndo urosha au kakoroshea ukari kanom shiba shale pangelo ni salivir mwaje lale pangali viri hujo parona ibu okema bani hao masha fideta waka hunu ena mbaka uto wa sadaka mchua vankove na wende mgrumushe mvaze nzibu mbimreje ikamzashundo uto wata sadaka ya enero mataharu mwele kiesi kuri patai mwa na kulihani me mungu jarulikeza kheri mwa jeli ya mfumbili jawa inu mwa javanu hatu rijeri fete wa mroho hahe na eme kipa hahe na ila baru wanadi nguhaba wanazibaraka wa hahe. Rike nansi ijoka na uhaki, ijoka na unafasia, ijoka na mwendo wa kibinadamu, na mieshi wa kibinadamu. Kama unawezi jirio. Ça va mon frère, comment tu vas mon frère? Ça va. Ça va, ngeo jadid. Wala. Wasi kumono. Yanye se diaspora. Zikaba no mshele ujava hati java tumbani kamtido kana haja. Ukaba no malezi yeti mazima. Kaba walelo ni wadaba na wazadi. Kaba walelo ni maso. Malafuyo. Na mbejua. Erozo sosie, erozo sosialinu. Za Facebook, za Snapchat, za Instagram. Anuma so. Wanduwa hova la walizeba baba na mbatibala anduwa lelo ni maso. Shabanuwa msomo wa kweli. Memastahi ya kweli. Ewa mduwa renga na mbaba na mzazi. Eka urenge yawe. Na ibada yangu mwendo haoshioni yekihatu, yekikomori. Baada malezi ya mbaba na mzaze wehendo tuloshioni shaki silamu usomesiwe na mna ya mrutawaza usomesiwe na mna ya mrusoma usomesiwe na mna ya mruyela usomesiwe na mna ya mrusiwaki hata hezi harja za mwana damuzoni yao ndo malezi ya kibinadamu ikawa ni ya hundu. Mbuku choche liari ya niko wana hatu vao wakena malezi hamanda ya uranitu. Mzadi zara nzora mbie wana nyasi wana hatu wana shawatu nano wadza zinani wababe wabaraka ukaya tiparweza mefana mwesheleo
Nduna ishi bala mdumisha hata shambu atiruohe. Ekare li mdunge na mwana, nduna miye neleba ilo hata mlele mwana nyo wa hili. Mzote vaho, mbabana hone sema tungu hata shauti samiata hunungu mbaba, bakuna shindolele mwana wechi. Mwana ganzoma jima hili. Mkanga mwanezi jiroleo, heni mwana ya leloni mzima ba. Rekaha leloni mbababa. Ngekozi wanama, wababana, wazazi, watukufu, wahe diaspora. Holiwa njine mashucha wahe komora. Holiwa na njima rembeha do hanywa, do zikoza, do malanzia hawa komori walo interior. Njoko wananyasi walo komori, ngwafia wedu kuni. Na mdogo wasu ya wangu zingare. Sha, na mjoka nga mbaridi. Na mtore mbavezi, baba mjoka mbija na bila, mungu chori mbina, na mtore mbavezi ba. Uyo. Uyo, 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 uyo. Wanyawi, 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 namu imi wanyawi, muri diriki wanyawi, kasi waya kumori wanyawi, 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 namu imi wanyawi. Wanyawi, kasi waya kumori wanyawi. Na muri wema imamu, temasha na nitiamu. Mula tede imamu, owa kiki. Kumori isi kujua kusama. Kumori ulezi wa imani. Mahamudu ya wanzuani. Kumori tia mawani. Kifungi safala. Kari sijua wanyawi. Kari sijua wanyawi. Kari sijua wanyawi. Kari sijua wanyawi. Makomori na nihime, uibari mwana watoni. Uyu waulea ikomori, kile maziwa ya tuya buki. Uyu makomori na nihime, uibari mwana watoni. Uyu waulea ikomori, uyo yo yo yo. Makomori na nihime, uibari mwana watoni. Uyu waulea ikomori, kile maziwa ya tuya buki. Uyu makomori na nihime, uibari mwana watoni.
Kaji, Anjema, Ariza, Salama, Aulunu, Marhaba Manji, Azali Digaj. Garjo Hadisa, lechimbo la taifa na ulide mwana nyasibarwa ngekwezi watu kufu kabla rahare Jakarta lechimbo la taifa nukubali anabanu kaya emajilisi ya Marseille ngasine mwana nyasinu urdini mbae ngasine mwana mshotu Jamila ngasina Hachimbae, ngasina Omar Manza, Omar Mirali ngasina Abana, ngabona Bila, wanruongwa shuhuli haniao no msanganyivo nebar na maji ya huenda Marseille gehena mdundasi ujokange namba hii genu msada wa hahe lelefu mvula hahe timpaka mduende mduna hondro wandu wao mkwajuto utole fumvula hao wanduwache wali msanganyi kwa zima Nurdini Baenge yavo euloba nwabu Nurdini na Nabila na Hajimba Yeswalihi mwajovo shahabo na Chamila nge yavo rijeri wa suri. Wababane wazazi wabaraka Ngarjo upala Mzazi mtukufu wa hatu President Donner Ya Hussein Hunaja Himebanu Hatedu skuru ya manojo kaweziwa Bawasitu hanzake usoni banu ya doneha
Madame Sharifa Mzatzahatum Tukuf, Ikawondo President, Donner, Yehansiobanu, Yajevanu, Yahevanu, and Womone, Atar Johannes Azhabar. Tafatali Mzatzahatum Tukuf, quiz. Sahima Banu, Emanahaho, Baruf, Yajakauhe, Abanavasa, Yaje, Uhimihadi, Obafunimahe, Udom Silibia. Babanu Kabana Bahanu, Wema, Indiferenzorone Swadanya Swalo Komor. Ukakade masihansinga sinayo ekando walibunga sinawo ekando mashujango vanu ngekwezi wa komoni watukufu kada nyinyi mrengozoni mrengozoni amrengozo wa komoni watukufu wa lokomoni waonele waye mru ya risinsi ya risindisi ya vanu ya sashasindi vanu waono karama jeune rawa badara wazazi ngovanu ngekwezi. Et Bernama Dialeo, comme je suis de Hazaham, Shahatemana Mabarouani Valonziani, notre Sanzarim Tabishani Haku, Melena, Ganimani Sizavanata, Jorujaje Rengevan, Miparemana Mabarouf, Ikaone Anikiwa, Yesarafaya Mando Leo, Yesuria Mando, Yahole Sheo Komor, Yajei Pihevanu, Wakomoriwale, Wazimenyora, waspere. Tafadhali mwana wa barufu, urengeze mikro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Chers compatriotes, mesdames et messieurs, chers camarades de lutte, par décret du 19 octobre 2019, et donc hier, le colonel Azali Assoumani a décrété par ordonnance les élections législatives qui doivent avoir lieu le 19 janvier 2020 pour le premier tour et le 23 février 2020 pour le second tour. Il s'agit encore une fois d'une tentative de mascarade électorale pour finaliser le processus qui doit l'amener, c'est-à-dire le poutiste, à demeurer éternellement au pouvoir pour soi-disant atteindre ce qu'il appelle émergence à l'horizon 2030. Et nous n'avons pas le droit, mes frères, de tomber une nouvelle fois dans son piège. Cette mascarade n'a qu'un seul objectif, jeter la poudre aux yeux de la communauté internationale. Azali est devenu un fou, tout le monde le sait. Il a perdu toute faculté et ne sait comment s'en sortir. Il sait très bien qu'il est sous la sellette de la communauté internationale et la communauté internationale a rejeté ses élections de mars 2019, on le sait tous. Combien de fois allons-nous devoir vous le dire, monsieur Gozibi? Vous avez perdu la confiance du peuple. Vous n'avez aucune légitimité, y compris même celle de la communauté internationale. Alors vous pouvez continuer à tâtonner, mais un jour viendra et où vous aurez à répondre du mal que vous avez commis dans notre pays. Après tout ce que vous avez fait, vous ne semblez pas du tout tirer les leçons nécessaires. Lors de votre dernier voyage auprès des Nations Unies, vous avez eu l'occasion de rencontrer le secrétaire général des Nations Unies et vous lui avez fait savoir qu'une loi d'habilité a été votée à l'Assemblée nationale pour vous habiliter afin de pouvoir légiférer. On sait très bien que ce vote en question n'était qu'une mascarade encore une nouvelle fois. Ce qu'il y a de pire, ce que vous lui avez demandé, en fait vous lui avez indiqué vouloir faire des élections transparentes et sécurisées avec l'accompagnement, bien évidemment, de la communauté internationale. Comme d'habitude, c'est une manière, bien évidemment, de jeter de la poudre aux yeux de la communauté internationale. Mais aujourd'hui, tout le monde sait que les élections qui ont eu lieu à l'Assemblée nationale n'étaient pas réellement des élections. On sait comment ça s'est passé et il n'en est pas question que vous nous ayez encore une nouvelle fois. On sait très bien que l'objectif de ces élections-là, c'est aussi de pouvoir vous légitimer, de vous donner un peu d'aile. Or,
vous n'aurez pas cette légitimité nécessaire. Parce que vous avez tellement menti à votre peuple qu'aujourd'hui, tout le peuple comorien vous a lâché. Et personne n'est derrière vous. Il n'y a que quelques abrutis en réalité qui sont derrière vous. Alors, l'objectif de mon message aujourd'hui, qui est le message de tout le monde parce que je parle au nom de tout le monde, c'est d'adresser un message clair à tous ceux qui combattent avec nous, à toutes les classes politiques, à tous les hommes et femmes politiques qui sont au Comores. Leur dire que en aucune manière, en aucun moment et sous une quelconque condition, nous n'avons le droit de prendre part à ces élections. Prendre part à ces élections reviendrait à donner une certaine légitimité au dictateur Azali Assoumani. Nous n'avons pas le droit de recommettre les mêmes erreurs. Nous avons été, on nous a eu une fois avec cette histoire de référendum pour changer la Constitution. On nous a eu encore une fois pour les élections de mars 2019. Cette fois-ci, c'est fini. Celui qui osera y aller, alors il choisit le camp de l'axe du mal et non le camp du peuple. C'est tout le message que j'avais à adresser à tout le monde pour que chacun soit clair, que cela soit clair dans l'esprit de chacun. Nous n'avons pas le droit de refaire cela. On dit cela parce qu'on a lu au travers des journaux et les réseaux sociaux. Certaines personnes laissent entendre que sous quelques conditions, on pourrait être amené à rentrer dans les négociations. Il n'en est pas question. Même si aujourd'hui on libère les prisonniers politiques, pas question de rentrer dans une quelconque mascarade électorale. Voilà, je vous remercie infiniment. Merci beaucoup. Merci. Gozibi. Gozibi. Jamila na msanganya le tengo hunu. Msibe mabunji le mench. Ili rijoka hendaba. Bema katile ndawa ya nanu ndinu mabenu kai. Suwa nuruwa ranupe ya suwa masima suja. Sima watu ania. Shabala haruma suja watu hamjuma suja. Ngekwezi mungu ni mweze banazi. Mungu ni mwana nyasi. Wajitolea. Ikaunga majuwao. Ekaza mbana. Ekaza fikira. Ekaza mali. Ekaza mbio. Ngamjuwao bwana Muhammad Saad El Arif. Kabanja jani mwambia niye. Ngeni se mwana maisa mubani. Ajo unambia. Mitimizeza duga yavo. Amjo mwambia. Mwakama nye kanja sufulu waku. Mamba yende mzee. Shabala harda kubaluka yende mgumwa hanyu. Itare hainu na ike mkuni. Ishirina na nemuza nani. Eyaho warinji yaho shuhulini. Zinafatizi jali ya malahoni. Shangarenda ukareje idihoni. Komoro ide usoni wana tirisa nifalia mundu kizike mafuzini zero horito afidia tareha ya ukombozi nde ya leo maraia na jali watisiwe marenda na ilazima wajijue Orabu kali lazima watilwayo Ridibi yeo wahafa wazijue Komole nde usoni Wanatilisa ifania Mundu kizike mafuzini Zewa horito wafidia Mashaba binari imena sulaha Ridibiliye masuja wafa Rifunga tani wati na ulawana Mandui watibaki ya tamzima Tariri waneri wala zegaba Komore nde usoni Wanatiri sarifania
soni wana tiri sarivania unu kizike makuzini zero heruto afidia baringa sivanu jango jitukufu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yanu madamano ya mengo miraru, yani mwezi wa kamili uchohuja republiki relaani ya diktaturi ili homaswani. Emwana inu, emwana nitojoizia, doka inu ya hatu soti piyasi wa komori. Kaitina mrumahususu rimwani yao emwana inu. Kwazi, wana mawanika utukufu, wahuja, reshelezi zane, omshiba wa hula enzi hatu nane ma otage politiki ikao waeha waifao zinkudu harima zela joli za hawa angamifu walo enzi hatu kwazi ya kyoche niza ukaya ya ma otage politiki wanu mwaze baki ya pia za panga wa komoro ngabo wanu wafanya usiasa wafungwa ne mangamifu wazali ya sumani ya chedelo ne maro angozi wa hahe riwa juwa wa watipia shahari mwaya mauputash politiki wao ngabu marai ya besi wanga mizuwe maisha ya hao harumaza prizo iyo harima ya mauputash politiki wao ngabu majurnalisti reka wafungwa wafungulo yabo yema prisonye wao, yema otaji wao, hama wale kupara, waondasi, waondani, waondasi sontipia. Kwazi, harima yema ompolitiki mjua ukaya, wangamisi ziwa imaisha hao harumazena joli, ya mjua uhondani, yena isi mzamani mhishimiwa Ahmed Abdullah Muhammad Tambi, ikawa garendora tahe mahamiini tihale, rangu ya dhulumi wa ohar mazela joli za hezi ya kifujari ya tenera ni azali ya sumani gamjua wa tukufu ya mtukufu mwishimi wa guvernor wa hashesi wa shanzuani Dr. Abdu Salami Abdu ikao wa usiku wa lewa unu moha wa kamili rangu ya jihurao guvernumi wa ya maisha ya hahe harima zela joli za hezi ya kifujari ya kolonil azali ya sumani gozini harima onu wanyoze prizo isu wadhulu mlo gamjua ya mananyasi indi mwana ikao tihalea wangu jofanya mahabahe watina ukaya gujua ya shatonga ya liye prizo yani hatuwa sigara hatuwa prizo watina ukaya hahukumulo hajwa kangu ni dozi ezifungo za haizi hizi elisti ndio inji wadungwa toha umengo na mengo tina shiani wa wazapia shanga mjua uhamwisho ukaya ngasiwa mwana nyasi nosale Yusuf Asmani pardon haretewa hafungwa mezi sita uheya nikifikiribale hafungulo wa ima baada hafungulo haja hanziha habia wakomori za torturi zijirio hapilizo ezi ya kifujari ya chendela ni kolonela zari asumani ujulo hagozibi waruni wa mrenge wa mrejeza harimu waza prizo hizo aimu iyo kai wanesa ukaya ngasi harimu ezi kao kamati pitie na shaitiso na shirumino ini sonzipia rike wahara ritirongowe kwezi hamane na mnaza zamba karna ushinari wazeze kaza hema prizonie walio harima zefunge shatika wonesa zekai kaonga zi ilustreo ofujari opeu ikao na wonesi wao ema otaj politiki wao yenusu na mafungu wa bani harima za prizo hizo garijua ukaya kabatu stahilo sharia cha prizonie haukabaro nao yema raia rabongo wa wanono rabongo wa manziani watabishi wao kwa johamba mru
mungu tsaho ya tabishiwa nezi ya kifujari ya chenera ni gozini mungu ni mweza chujemona ya siyafungwa Saleh Asmani Zabari haonesa ukaya ngaba usiku mwaya kaharetewa halaziwa harima gari hararilwa nema koshu ya hema jeshi mafujari wako marete haonesa ukaya zanti huya zibita mpirizo ngaba tihudaru ikao hazibiti harima saluri ya 1.80 sur 1.50 watina unikiwa shahula uwa ufujari na uwa umaluri isogeza tsonga emana nyasi ya rudi ya rejeziwa harima zina joni kwezi na mlongalie ye torturi ya hadani ya mwana damula pirizo hindi mekata tujua esha tsonga ya liyo pirizo katujua osiku ya juro oha pirizo isogeza huna ya maprisonie leo wajihudao harima zela joli zilio harima ezi ya komori ya tendela ni mfujari wa koloni azali asumani oanduo kabati mbujio ya nusuya hao zabari ndini wajihudao pirizo leo na kwa tujua ndini ndo wajihudoha halafunga jaujuzi isa evanu oanduanu koloni azali asumani duwa fungo par azar no le manarama inu diktature no kaya e filosofia hadani ya diktature no utia iti iso harimanti yone mana buko besho akarti dakor no wane nyesi wale komor wache umanifeste shana mjo ukaya e feti ya ukaya ya ma on politik pisa wa heti ya hatu maraia warengwa wafungwa matina haki ila politiki ya utia iti iso harima ya komor iyo ni maana wako besho na hakarti dakor gala zoona nyasi wale komori warambuwe ukaya gasi na msaada wa hao ini litowe gozini shaiyo ni siyasa ya uhara iyo ni siyasa ya marifiza iyo ni siyasa ya itiso koloneli azali asmani ya itia mwati juu ili hindi ili batike mbu ujosubuti aiza lafusi iyo ni roli ya diktature na ukaya ya tia uhara harimai maraia rowale mevu rowe nzavu rema tajiri rema siki wa ima yode mana wako mahaya la tunisi rema kalima ya hangu tukanza ni mame nukaya harima wale nyasi wale pirizo gamina mzima wako simishia harima telefoni basi hame ukaya amuhurumio wana nyasi wale yofaransa mwame delarifu wambia ukaya hena wakati wafange mandamano galionao neka kalitayana wanduza kumajua alamia ukawaduwa liyo paranta patuzi ya udai mkola na prizo mdiyo yande maramoko galina hao ukaya ravua rajua rameji kanauzia hujala pipliki hata mpaka kona na azali asmani halama nanawe Gardjo Kaya, Gardjo Katua Berini, Shalom Kera Tama Yukaya, Kanauni Hujala Public, Gardjo Mio, Rihuda Mahana, Rijoka Kuber, Yamada Manuanu, Yafanini Halmasani, Shaika Kajahuna Sali, Kanyazia, Hujala Public, Atapakanabo, Azali! Azali! Kwezi watukufu, Gamtawazi Soma Azahangu, Wanaumu Hujambami, wakati kana mashuhuli tikanzani tuwe fatiha geni wasuli harumali tengolino haizo kwezi ya hoa na miswami wasi kwa leo amadeze mfumbi lizo tipia shosu kwa leo mahususu haku kwezi watukufu